Governor Sidi, kwa sababu wewe ni your senior member of Jubilee. Kuna wale walisema tayari Jubilee inafanya maja, sijui na chama gani. Sijui kama walikuita. Hapana. Hata mimi sijaitwa. Hata mimi siko kwa hiyo. Hata hatuko hapo. Hakuna maja ya hiyo mlisikia. The kind of friends we want are people like Musalia Mudavadi and many others across the country. Ameuliza mbona natembea na Musalia Mudavadi. Mimi niko Jubilee. Lakini mnajua ile kitu inafanyika kwa chama chetu. Muone ile mambo yanaendelea. Mumeona hata juzi ile imeendelea. Ni wakati chama chetu cha Jubilee tujiangalie kwa undani. Tuone pale makosa ilianza. We see where the problem is, but more than that, as we go to the future ni kutafuta marafiki.